Yeah, Misha. Take this one. Let me see what you want to do. Okay, that's enough. Mm-hmm. That's enough, imetosha. Imetosha. Rudisha hiyo kwa... Rudisha hivi. Hiyo na rudisha hivi. Hii. Hii. Hivi. Inarudi. Una inarudi yote? Aye, tosha. Kanika. Boy, clap for yourself. Are you happy? Yeah. Good. Hii sasa imesha kuwa chafu, uweki kwa vyombo safi. Unachukua unaweka wapi? Kwa sink, si ndio? Kwa sink. Napeleka hii kwa sink. Good boy. Unataka kukula mkate? Haya, hiyo. Hiyo unapeleka wapi? Kwa jia fridge. Good. Hiyo. Hiyo unakula. Wow, unajua dig fold. Good. Good. Good boy. So proud of you. Unataka chai? Aye, chai. Chai ndio hii hapa ya maziwa. Utakunywa hii yangu? Nikuweke kwa kikombe? Ama nikuchemshie? Kuchemshie? Mm.